Shabiki wa soka wakiwa bize kuelekea kuitazama michezo ya kufunga pazia ya ligi kuu, ambapo leo jumla ya michezo 8 inapigwa katika viwanja tofauti tofauti nchini. Wanamtwara wako bize na bonanza la Millennium ambao linatarajiwa kufanyika Juni 28 kwa maana ya hapo kesho. Lakini leo tumezungumza na kiongozi wa Millennium Bonanza, tueleza kuhusiana na maandalizi ya bonanza hili, lakini pia watu gani watakuwa wakishiriki katika bonanza hilo. Nichukue nafasi hii kuwaelezea wanamtwara, wananchi kwa ujumla wa Tanzania kwamba kesho tarehe 28 tutakuwa na bonanza kubwa ambalo tunatarajia kuwa na watu sio chini ya watu 5,000 ambao watatoka sehemu mbalimbali Tanzania bara na visiwani. Tangu jiuzi siku ya Ijumaa, jana siku ya Ijumaa, watu wengi wameanza kuingia Mtwara na tumeanza kuwapokea na hivi leo wanaendelea kuingia. Kwa hiyo niwakaribishe tu watu wa Mtwara waje kwa wingi kuja kushuhudia. Lakini kabla ya kuelekea katika bonanza letu ambalo kilele chake kiko kesho, leo tutakuwa na activities ambazo zitafanyika katika uwanja wa Nangwanda, lakini pia kutakuwa na viwanja vya bonanza, lakini pia kutakuwa na viwanja vya TTC. Michezo itakayokuwepo leo kuelekea kwenye bonanza letu, tutakuwa na mpira wa miguu, kutakuwa na mashindano ya mpira wa miguu, lakini kutakuwa na rede, lakini pia kutakuwa na vibao challenge. Unajua wana jogging wanapenda sana kufanya vibao challenge, na sisi ni moja ya waasisi wa vibao challenge. Kwa hiyo tumeandaa zawadi nono kwa washiriki watakaojitokeza kushiriki, lakini pia tunatengeneza hii vitu kwa sababu ya kuongeza hamasa katika mkoa wetu wa Mtwara. Haya ni mambo ambayo tunafanya. Hii ni season 3. Kwa hiyo season 1 tumefanya, season 2 tumefanya, na hii ni season 3. Kwa hiyo tunawakaribisha wana Mtwara, lakini pia tunawatengenezea mazingira mazuri wageni wetu. Msimu wa 3, lakini kuna fursa nyingi ambazo zinajitokeza. Kwanza, wageni wanaokuja sehemu mbalimbali wanatambua uchumi uliokuwepo Mtwara na fursa mbalimbali ambazo zipo zilizoelekezwa na serikali yetu. Kwa hiyo wana Mtwara, tuna fursa ambazo zipo kuelekea katika bonanza hili. Watu wengi wanakuwa wanajifunza masuala ya korosho, lakini pia tuna bandari ipo. Kuna watu wametoka sehemu ambayo bandari hakuna, kwa hiyo wanakuja wanajifunza, lakini vile vile tunabadilishana idea. Mtwara tuna biashara zetu, lakini na wageni wanaokuja wana biashara zao. Kwa hiyo tukishare kwa pamoja na hawa ndugu zetu, basi tunafika kwenye lile lengo la kuinua uchumi wetu ambao ni sera yetu ya serikali 2030-2050. Nazungumza na katibu utawala wa wilaya ya Mtwara, si mwingine ni wakili Richard Mwalingo, ambaye ameeleza kupitia bonanza hili fursa mbalimbali zinatarajiwa kufunguka kupitia bonanza hili. Bonanza hili kwa wilaya ya Mtwara na mkoa ni muhimu sana, kwa sababu tunaamini Mtwara ni mkoa ambao una fursa nyingi sana. Cha kwanza tukianza kwamba tufahamu kwamba kuna mji wa kihistoria wa Mikindani ambao mji una historia kubwa sana kwenye taifa letu hili. Tuliona kwamba mambo mengi yalifanyika, lakini pia lengo lingine kutangaza fursa ambazo zinapatikana Mtwara, ikiwepo kwamba kuna zao la korosho, lakini pia kupitia bonanza hili tunaenda kuonyesha fursa nyingi ambazo zinapatikana na serikali namna gani imewekeza kwa maeneo ya Mtwara. Tukiangalia tuna uwekezaji wa gesi, lakini pia tunaona pia bandari imefunguka, kwamba pamoja kwamba inasafirisha mizigo, lakini tunaona sasa kuna magari yanashukia hapa. Pia kuna baadhi ya makampuni mafuta yanashukia hapa. Kwa hiyo pia ni fursa kubwa kupitia bonanza hii kuonyesha kwamba Mtwara zamani sio Mtwara sasa hivi. Serikali imefanya juhudi kubwa kuifungua Mtwara, na tunaona bonanza hii ndio kupokea si chini ya watu karibia 3,000 ambao wanakuja kuona ambao ziko Mtwara. Kwa cha kwanza ni kutangaza utalii ambao uko Mtwara, utalii wa Mikindani, lakini pia uchumi wa bahari ambao pia unapatikana. Tunafahamu kwamba Mtwara kuna uvuvi unafanyika kwa kiasi kikubwa, ambao pia wananchi wengi wanajipatia riziki kupitia uvuvi. Lakini kitu kingine tunaonaga kuna kule Msanga Mkuu kwamba kuna ile Nyangumi Festival ambao pia Nyangumi kuna kipindi wanakuja kuzaliana upande huu. Kwa hiyo kupitia Millennium Bonanza awamu ya 3 tunaenda kutangaza fursa ambazo zinapatikana Mtwara. Pia tumezungumza na baadhi ya washiriki kutoka maeneo kadha wa kadha ambao wameeleza juu ya umuhimu wa bonanza hili. Anaitwa Shemsia Saidi kutoka bonanza la hoteli 3. Nimejisikia faraja kubwa kukutana na jogging wengine. Kwa hiyo nakaribisha na jogging wote karibia Mtwara. Leo tuna jambo letu. Kwa kusema kweli sijaona kitu cha tofauti, nimejisikia faraja sana. Kwa tuko Mtwara leo. Tunakiamsha mpaka asubuhi. Naitwa Ramadhani Kolo, ni katibu wa Bungu Combine Jogging kutoka wilaya ya Kibiti.
Mimi nikiwa kama katibu wa Bungu Combine Jogi, leo tumehudhuria bonanza la ndugu zetu wa Millennium kutoka hapa Mtwara, wametualika na sisi tumekuja. Hii ni season 3 ya bonanza la Millennium, au sio? Sisi tumeitikia kama wana michezo, lakini sio hivyo tu. Kupitia bonanza hili sasa, inaelewa, imekuwa hamasa kutuhamasisha sisi kama wana michezo na kukutana na wana michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo nawaambia wana michezo wenzangu, ikitokea fursa kama hizi tuitike. Kwa nini tuitike? Kwa sababu hizi ndio sehemu ambazo zinakutanisha wana michezo wengi na tunajuana kupitia mabonanza kama haya, kwa sababu bonanza kama hili wamehudhuria watu wa kutoka sehemu tofauti tofauti. Wamekuja ndugu zetu Solution hapa, unaelewa, wamekuja watu tofauti tofauti kutoka Dar es Salaam, Iringa na mikoa mingine tofauti. Mimi hawa watu nisingewajua, lakini kupitia mabonanza tunajuana na tunafahamiana kupitia kwenye majambo mengine ukiacha michezo. Kwa hiyo hii ni fursa, na kama mimi katibu nawaambia watu tuhudhurie sehemu kama hizi na tupambanie fursa kama hizi. Michezo ni afya, lakini michezo inajenga udugu na mshikamano na ushirikiano. Kwa hiyo tukaribie Mtwara, sio tu awamu hii. Tukiitwa tena tuitikie, na sio tu Mtwara. Sehemu yoyote ambayo tutaitwa kuhusu michezo kama hii, basi tuhudhurie wana michezo, kwa sababu inajenga udugu, urafiki na pia mshikamano kwenye michezo. Naitwa Abdalla Ibrahim Kimbunga, ndiye mwenyekiti wa New Life Jogging. Kwanza napenda kushukuru kwa asili salama katika jiji hili la Mtwara. Kwa upande wangu naomba nitoe kwanza pongezi za awamu ya kwanza, kwa napoona maandalizi kwanza yapo sawa kabla kufikia siku ya kesho, siku ya bonanza lenyewe. Nikitazama kwa siku ya leo tu, kwa kweli naona maandalizi yako sawa. Kama New Life Jogging tumekuja hapa kushiriki kwa mara ya kwanza. Kwa mimi naamini kwa ni bonanza bora sana. Naamini pia tutashinda. Asanteni sana Millennium, mmeweza kwa leo. Pia kwa kesho pia mtaweza. Asanteni sana Millennium. Rasmi katika bonanza hili anatarajiwa kuwa waziri ofisi ya maendeleo ya vijana, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka kutoka manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Langu jina ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media.